hapa makutano. Niko na relatives, ndugu na dada wangu wako hapa Baringo County. Huyu MC yako hapa, si alikuwa ni MC hapa? Huyu ni mkale? Naitwa nani? Mwenyeria. Huyu mwenyeria? Huyu ni mkale? Lakini sura yake inakaa ni mtuga, ne? Si ni Mkenya huyu? Nyinyi mlimchagua akakuwa MCA hapa? MC, si ni MC hapa? Eh? Si kesho ingine atachaguliwa pia aweze kuwa hata MCA? Ama akuwe mbunge kama Musa Sirma? Eh? Na huyu MC hapa amechaguliwa bila kupigwa. Si mwingine hata kikuyu akuwe mbunge huko. Au sio? Because that is the Kenya we want to build. Kenya ambayo tunaungana sisi wote. Tumefika hapa na Musa Sirma. Nimeona mama pale wa Ingo. Eh? Wakianza sisi kuti. Nikamwambia Musalia, Prime Cabinet Secretary, unaona watu wa Ingo pia wako Elda Maravin. Watu wa Mlima Kenya wako Elda Maravin. Watu wa Luo Nyanza wako Elda Maravin. Huyu sawa amepata watu wa kwae hapa Elda Maravin. Sababu Elda Maravin ni Kenya na hiyo ndio Kenya leo. Wale wanataka kugawa Kenya kwa misingi ya ubila. Tuwaambie wa Kenya hiyo siasa ya kugawa kwa misingi ya ubila wamechanuka. Wamekupita kwa fikra. Hawa wagawa wa Kenya kwa misingi ya ubila. Umoja tunaokuta ni umoja wetu sisi wote kama wa Kenya, wa jamii moja, wa nchi moja, walio chini ya uongozi wa bendera moja, kuna bendera moja pekee ya Kenya. Hapa ndio hii, hapa ndio hii, hapa ndio hii. Sasa mimi sasa zaidi hayo. Mambo ni mambo ile mambo ya finance bill ikusanya pesa sio mambo ya sasa is fatalize yake hapa ya damari bila huko pesa zingine mbona hawa hapa ya damari mbona hawa mna pesa za hawa nyingi zilikuwa na madeni tumeweka bilioni 6.8 ya kutilia mali madeni ya wakulima wa kahawa na pia tuweka bilioni nyingine 2 ya mambo ya coffee fund ili mkulima wa kahawa akiuza kahawa yake asikose karo ya mtoto ya shule anaenda pesa ya coffee fund kahawa ikipata nzuri ikiuzwa pesa analipa huko kwa cherry fund na ile imebaki kwa bonus napta kwa hivyo acha nisipe zaidi ya hayo mnajua endelea kujua watu wa William Ruto wa hii kufanya kampeni ya kuwa mkulima wa maziwa Kenya lazima awe na faida ya huko. Kwa hivyo tumeweka bilioni 2.5 billion kuhakikisha rehabilitation ya KCC factory zetu ili ziweze kuwa hapa. Pia kuhakikisha kwa mwezi huu wa 7 mkulima apeleka maziwa yake KCC bila kupita siku 15 unalipa pesa ya maziwa ya ng'ombe yako na unalipwa minimum shilingi 50 kwa lita kwa 53 50 to 53 shillings per liter. Sio ndio kazi tuliwaomba jameni? Tuendelee tusiendelee? Jumanne tutakuwa bunge kwa hii ya mwa finance bill. Hiyo stage ndio tutafanya mabadiliko ile ilikuwa tutoe. Tuende tutoe tusitoe. Ile tax ilikuwa ya magari tutoe. Tuende tutoe tusitoe. Kwa hiyo mnasema wale watakuja wapige yes. Kwa kutoa tax ya mkazi, si ndio? Wapige yes kutoa tax ya magari, si ndio? Ili tuwezeshe serikali yetu iendelee tuwafanyie kazi tuliwaahidi. Hatuna uoga sisi.